huyu mtu anaitwa Charo amejizoea, huyu anazoea kazi yake ni kuja kutafuta pesa na sisi. Ni mtu ametafuta pesa na sisi sana. Leo alikuja asubuhi akatuambia hii kitu akatuambia atatulipa 1000 tuzunguke huko ati yeye ni mtu wa Ruto. Na wakati tumezunguka ametupatia 300 700 ndio tunamudai. Na sasa hakuna watu ile kitu kuzuri kuchoma hizi vitu na hii biashara ikome. Ametumwa ni Ruto na akipatiwa pesa atupatie yeye anakula. Atatumia mbaya na hizi vitu zote tunachoma ama ni aje wazazi. Choma yote. Elfu moja tangu lini ikakuwa ni 300. Huyo mtu ametuzoea. Hii biashara tumemaliza. Choma yote.